Yandi sao emfomonti au kwa mwezi one ya eguma ora emfumbili deo mazishenda zeti uhizo zonti pia sunna zifungwa zifanywa ibada isisindi wando tena osiku wanruwa lo arafa no wanruwa uka arafa emazishenda he namna omwezi wauneha maka nede kelikao tena zilongozi mkaradhi tagi nihone se ukangizo muhimu ondo adingu anza kidanga ngiki ramadhani yabi rati halebanu maka wagi wasole ngidi halafu emarasid edarul ifta misri itoa uka wosiku masole ngidi ila kegege mkini heka baone hamwezi tijeka uono babi zilongozi uziwono basi zitie uhamwe hindi nanona uone alafu walaba uwamba ukaa yoneasha igambo kabalea uneha de zuhura de ngura marekani batoa uka kegagyo mkina usikbo omezione yanguizu tamasha kilimengi hata ambisha ukanga botitasa wamba na watoe kafara hata wasa wamba gyau ngabu wanru wa baka nafanyo anke yekaya wanru wende arafa enso habili wanruso ale ngidi zendo goizo kweli tena kweli inro hauka enharafa risara amba yoka demwezi shenda iya dhul haji he namna umwezi wauneha maka narangwe ni harafa mwezi shenda enso habili yoka mwezi kumi haungu wakyo sole ngidi kapati mba tafauti hata nge hunu emisinti za kiislamu pia kwa gono mwezi sawa na maka ebenge garyo swale ngidige entu kaundre wandre ndi arafa kana swale sawa au katasi sisi oriono mwezi eguma maka uono mwezi e yahowa awe mta mwezi de 4 months oh how de guma afan de guma emta mwezi sisi dem 4 months awe mfumu mraru igyo duzu uto do igyo kama zikpo awe kama nafuki wa hande sawa awe tila sibasi al maghrib al arabi indonos tidungu harumaze marasid tibasi vanuze nongozi nu wole mengungu na sarabu mwingi tagi tibutiseze marasid za misri mengungu mwanu mahodari zehiniza hau za utahoma zi misri tikomunike nao angatu tufanya mzaha Tiamba mana wanambia uka e Yehova pa possible ke gyagyo mkina habone mwezi komoro na yore kale mwezi mengo mili na nane eguma turapursa ge mkina uone dondizo mwagi alaru uno uno uone ha uno ngazi ya uone anzuwa uone hamwa abo kabati mba mushkili hata engidia hatu ngego uka ndemfumraru wafikio leduzu emwezi shenda uno hatu ngegoka demfu mbili emta mwezi yeka demfu monti yaka uwafikele utuwa utu kabatiba mwishkili vahe arafa ho wanru walo arafa ngegoka demfu monti wanrufunga ensu iyo ya arafa iko demwezi shenda iyo wanru walo arafa warudi wafungu ne mwezi shenda igoka ya hunu hatu emfu mbili. Ita mkwizu za mbandro o mkade wa mengu melaruna mbili wa heba igur hamba uka. Wa yustahabu saume ya hume arafa sunna hofunga emwezi osifunga osiku wanru walo arafa. Wa huwa ya umotasi mendhil hegya na hiyo ndiyo mwezi shenda ya dhul haji enamna umwezi wauneha maka wal ahwa tu ekairi saumu thamini ndo ufunge mwezi nane watasini ndiyo mwezi shenda yike lilio au mtu ngufungwe ugeo ufunga emfu monti mwalo arafa yarudia funge emfu mbili yarudia funge ya agialiwa rangwe mta mwezi waho usiko mwezi wauneha emfu monti mwezi mgu ya amba uka walfagiri walayali na ashri elf de zenti huku mezarul haji zenti ushenda zomfungwa ya arafa ingiabu
الرأس على يغيدي هذا الحكي. حلافه